Chui waliingia hapa wakiwa chini ya uangalizi mkubwa wa Patrick Osems. Kikosi kika wima kabisa. Opiyo akisimama michumani upande wa Bandari. Michael yuko michumani wakiwa chini ya mwalimu mkuu Anthony Modo Kimani. Wakaingia ndani ya uwanja kimataifa Moi Kasarani taratibu kabisa. Wilson Otieno Poncio Pilato akaiamuru kuanza hapa, uwanja ambao uko kwenye ubora wake kabisa. Ndio mwanzo tumesimikwa viti rangi ya bendera ya taifa ya Kenya. Wakaanza kwa kusakama haraka haraka, wana chui, wana ingwe. Mwisho malishinda ile taji mwaka 2017 akaingia pale na kusababisha mkwaju wa tuta. Ndemi Tegan akamchezea ngware Jafari Owiti ndani ya dakika ya 8 tu, ikawa kwamba wanafurahi safu ya kiufundi. Upande wa mashabiki wa Bandari wakashuhudia bao likitiwa ndani mkwaju wa tuta aloweka ndani Omune Victor ndani ya dakika ya 8. Chui kachukua uongozi wa mapema. Angalia kaletwa kona nyingine maridadi kabisa ambayo ilichongwa kabisa na Eugene Mkangula. Awali ya yote tena wakajifunga jamani, wakajifunga yule yule muhusika aliyesababisha mkwaju wa tuta Ndemi Kigan akasababisha tena hapa kujifunga. Angalia alivuleta mkwaju wa kona Eugene Mkangula na hodha, kitu kikajaja ndani ya dakika ya 20 tu. Bado wakawa na roho ya kusaka saka. Afarowiti akaingia mzima akaachia kitu kizuri akajaza ndani, ikawa ni bao la tatu. Afarowiti huyo amefunga ndani ya dakika 23 na kuhakikisha kwamba timu yake inachukua uongozi wa mabao matatu, mabao ambayo awali ya yote yalidumu hadi kipenga cha mwisho. Angalia walikuja kushambulia wakapiga kona wana Bandari, lakini wakafanya shambulizi la kushtukia. Ingwe akauwai vizuri Jafari Owiti. Ndiye huyu huyu Jafari Owiti aliyewapa tiketi ya kuingia hapa ndani ya robo finali, akifunga dakika 11 papa hapa Kasarani dhidi ya Muranga Seal. Awali ya yote katika kipindi cha pili wakajaribu kusaka saka kuwinda winda bila mafanikio. Gawanya alifanya mageuzi muhimu, kocha mkuu Modo kuwaleta Umaru Kasumba, Muhuni Abdalla Hassan akashinda kuonesha uhuni wake mbele ya lango lake Upiyo Levis. Mwisho wa siku wakawa wanachao kabisa, lakini walijituma sana katika kipindi cha pili. Wana Bandari wamelishinda ile taji mara mbili, mwaka 2015 wakiwa chini ya Tuahir Muhedini na mwaka 2019 wakiwa chini ya uangalizi mkuu wa kocha wa sasa wa wanajeshi ambaye ni Ben Mwalala. Ikatamatika ndani ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, AFC Leopards mabao matatu Bandari 0.